Naam, basi ni kukaribishe tena katika channel yetu pendwa kabisa ya Teacher Sauti ya Sifa. Na leo tutakwenda kujifundisha jinsi ya kubet bila MB ama bila bando kwa urahisi kabisa. Utabet mechi zako unazotaka kubashiri bila MB, bila bando. Sasa ili uweze kubeti bila MB ama bila bando ukiwa na simu yoyote ile, yani kimaanisha smartphone au simu ya kibatani, basi utabidi ubonyeze namba hizi hapa ambazo nakwenda kukuelekeza. Kwanza kabisa, kabla sijabonyeza namba, nikukumbushe tu kwamba kila kampuni au kila mtandao au kila eneo ambalo unabeti, yani kimaanisha kama Wasafi Beti, Soka Beti, wana namba zao ambazo utabetia. Lakini namba nzuri zaidi za kubeti ni hizi hapa nazo kuelekeza leo kupitia Teacher Sauti ya Sifa. Utabonyeza nyota 149 nyota 10. Zeni, baada ya kubonyeza namba hizi, basi hapo tutakwenda kubeti kiurahisi kabisa. Utapiga, hakikisha kwamba line unayoipigia basi iwe na salio katika akaunti yako, yani uwe umeweka salio katika akaunti yako. Aidha inaweza kuwa Vodacom, yani M-Pesa, au Tigo, Tigo Pesa, au Airtel, Airtel Money. Sasa mimi hapo nimepiga Tigo. Baada ya kupiga Tigo wameniambia hivi: endelea au anza kipindi kipya. Taanza kipindi kipya ili tuone kabisa kwamba kwa mara ya kwanza inaletaje. Kwa mara ya kwanza utakutana na kitu kama hicho, anasema hivi: Mildi and Bet. 1. Jackpot. 2. Klabu kubwa. 3. Saa 24 zijazo. 4. Top football. 5. Top tennis. 6. Mtumie rafiki. Sasa mimi taenda hapa katika 3 saa 24 zijazo, tabonyeza 3. Baada ya kubonyeza 3 saa 24 zijazo, basi mimi takwenda kubonyeza hapa leo kuna mchezo ambao ndio hizo hapa michezo za kwanza kabisa, kuna Mamelodi Sundowns pia na Young Africans, lakini Al Hilal pia na Simba, lakini Mix Kalovia na yes. Michezo ndio hii, lakini mimi nitakwenda kubashiri katika mchezo wa Young Africans na Mamelodi. Baada ya kubonyeza hapo katika Young Africans na Mamelodi, wataniletea hivi: Mamelodi Sundowns pia na Young Africans. Je, unamwekea Mamelodi ashinde au unamwekea Yanga Africans ashinde? Kama Yanga ana alama 11, lakini kama Mamelodi ana 1. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ana alama 11 nukta 76, basi ni mtu ambaye unaweza kumbetia pesa ndogo zaidi akakupa pesa nyingi zaidi. Yani huyu inamaanisha kwamba kushinda kwake amna. Yaani inamaanisha kwamba ushindi hata ubeba au ushindi kwake hata shinda. Sasa mimi nitakwenda kumwekea huyu huyu Yanga, tabonyeza 2. Ambapo 2 hiyo ilikuwa imeandikwa Yanga. Baada ya kubonyeza 2 hapo wameniletea Msuva Young Africans. Mimi nitaweka ubashiri, tabonyeza 91. Wao unacheza na hizi namba tu. Hata kuna batani yako hapo, sio tu kwamba kuna touch, ni vivi. Taweka ubashiri. Tap. Baada ya kuweka ubashiri, basi wataniletea hivi: salio la pochi ni 0, yani salio langu la kwenye akaunti ya kubeti amna. Lakini hapa wameniandikia Tigo, kwa sababu pale niliingia katika line ya Tigo. Unaweza kuingia katika line ya Halotel kwa kuandikia Halotel, unaweza kuingia katika line ya Airtel kwa kuandikia Airtel. Mimi nitabonyeza Tigo. Zeni, baada ya kubonyeza Tigo, basi wameleta hivi alama 11, ukomo wa malipo ndo kama huu hapo. Ni kama vile maela mengi sana, lakini mimi nitaweka kiasi changu hapa ninachoweka 1000. Yes. Baada ya kuweka 1000 nitasend. Na baada ya kuweka 1000 kusend, wananiambia hivi kwamba alama 11, kiasi umeweka 1000, utashinda 11760, lakini kodi utatozwa kodi 1000 na 76. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nitalipwa 10,000 na 684, alafu nimeweka 1000. Umeona?
endapo kama Yanga wakishinda basi italipwa 10,000 kwa 1,000. Sasa tunaona kwamba mtu yule ambaye ataweka laki au ataweka 10,000 atapata kiasi gani, kwa sababu kama mimi nimeweka tu 1,000 lakini inakuja kulipwa 10,000 baada ya Yanga kushinda, kwa sababu Yanga huyu alikuwa na alama nyingi kabisa, alama 11.76. Basi tathibitisha. Baada ya kuthibitisha wanasema hivi, ombi lako linashughulikiwa. Benki itawasiliana na wewe kila laheri, ubashiri mwema. Yes, lakini hapa ananiambia hivi, ingiza namba yako ya asili ya Tigo ili kulipia bet match ambayo umeweka kiasi cha 1,000. Basi wewe utaingiza namba yako ya asili. Ehe, ambayo namba yangu ya asili mimi ni hii hapa. Ehe. Zeni baada ya kubonyeza namba yangu ya asili kama hivyo, basi tasubiria nione nione kwamba wananiambiaje. Wanasema hivi, tafadhali, wanasema hivi, tafadhali hakikisha una salio la kutosha kufanya muamala huu kisha jaribu tena. Kwa hiyo basi tunaona hapa salio langu alitoshi, lakini zeni kama ningekuwa na salio pale katika Tigo Pesa basi ningeweza kubashiri kwa urahisi kabisa. Sasa hivyo ndo jinsi ya kubeti bila MB kwa urahisi kabisa kupitia simu yako ya mkononi. Lakini wakati huo nikukumbushe tu, endelea kufuatilia chaneli hii hapa ya Teacher Sauti ya Sifa ili uwe kwanza kupata maujanja mengi mengi sana ambayo yatakuwa yakikujia kupitia Teacher Sauti ya Sifa. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, jaribu kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uwe kwanza kupata video zetu pale ninapoweka video za mafunzo zitakufikia moja kwa moja. Zeni ngoja nijaribu tena hapa. Ehe. Haiwezekani waseme kwamba sina salio. Kwa hiyo basi ngoja nijaribu tena hapa na niangalie salio langu la Tigo Pesa. Naangalia kwa haraka hapa. Naam, tunaona hapa nimejaribu kuongeza kiasi katika salio langu au katika akaunti yangu ya Tigo Pesa ili niweze kubashili pale uone. Sasa baada ya kuongeza salio langu hapa, nadhani umeona hapo. Baada ya kuongeza salio langu hapa, naenda moja kwa moja kubashili. Tabonyeza vile vile nyota 149 nyota alafu 10. Afleel. Baada ya hapo ta sends kwa Tigo. Lakini baada ya kusend lazima wataniletea kwamba endelea au anza mwanzo. Mimi zeni moja kwa moja, naam, wameleta kuanza mwanzo kabisa. Basi tabashiri ili tuone. Naam, tunaona hapa Meridian Bet. Ehe, hii nao bashiri hapa inaitwa Meridian Bet. Wamesema kwamba tiketi yako au kiasi chako cha shilingi 1,000 cha alama 11 ambacho kiasi cha ushindi ni 11,760 basi kimekamilika. Utaona unatumiwa message kama hii hapa. Hapa kuna Tigo atanitumia kwamba nimekamilisha hii hapa. Malipo yako yamekamilika kwenda Bet Teach. Hii ninatumia Bet Teach limited kiasi cha shilingi 1,000. Na hii Bet Teach bwana ndio beti nzuri kabisa ambayo inakuwa una beti kwa urahisi kabisa kama hivyo nilivyokufundisha, lakini pia utatoa pesa zako kwa urahisi kabisa. Hapa anasema mpendwa mteja, umefanikiwa kufanya malipo kwa ajili ya Bet Teach. Kwa hiyo hapo basi unakuwa umefanikiwa. Kama utofanikiwa basi ujue umechelewa kubeti au ujue hauna salio la kutosha. Hauwezi kubeti 1,000 alafu katika akaunti yako una 1,000 hiyo hiyo. No. Lazima uwe na hela, una shilingi 200 au 150 ya kubetia, yani kama vile kodi ya serikali. Lakini pia sasa tutawezaje kutoa hela zetu ndani ya limited batch? Sasa hii beti bwana, tunaweza kutoa hela zetu kwa kubonyeza zile zile namba nyota 149 nyota 10. Ukishabonyeza hapo basi na kwenda kukufundisha jinsi ya kutoa pesa. Na pesa zako zitaingiaje kwenye akaunti yako? Mara tu baada ya timu yako uliyobetia ikashinda, basi unaweza ukatumia hela yako pale pale. Yani unatumia hela yako pale pale. Na ukishabeti mara moja, hautaweza kurudisha pesa kama muda wako utakuwa mechi itakuwa imeshaanza, huwezi kurudisha pesa. Lakini kama mechi bado haijaanza, unaweza kubadilisha maamuzi. Sasa hapa tutakwenda kufundisha jinsi ya kutoa pesa.
utabonyeza vile vile namba zile, afu utabonyeza anza upya. Ukishabonyeza anza upya chini hapa kabisa utakuta hivi 90 endelea, utabonyeza hiyo 90. Ukishabonyeza hiyo 90 endelea, basi utakwenda hapa tiketi za mwisho wallet, utaenda hapa kwenye wallet. Naam, ukienda hapa kuna wallet hapa mbili utabonyeza. Ukishabonyeza kama hivyo watakwambia weka pesa kwenye wallet ya media Meridian au kutoa pesa au salio la pochi yako. Hapa kuna salio la pochi yako, utaangalia salio lako, lakini hapa kuna kutoa pesa, utaweka kiasi unachotaka kutoa ambacho kipo humu, utatoa pesa kiurahisi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunabeti kupitia simu zetu za mkononi, hata kama tukiwa tuna bando au tukiwa nalo tutaweza kubeti kwa hivi. Hata kama una simu ya button utabeti kwa hivi. Asante sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, basi usiondoke bila kusubscribe na pia kushare na wengine waione video hii, lakini usisahau kulike. Mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Bye.